unajua mimi sikutegemea kuona da. Hatari. Ile kwamba pap eh. Ah ile wewe jamaa una haso. Yaani hicho ndo kitu ambacho nilisema eh bwana. Ah ile siku. Lakini hii mbwa hii ina shida. Yaani tunaenda kote ila tunarudi pale pale kwenye shida. Kwenye wewe una shida. Ah ya ile nilipa moyo sana ile siku, nilipa moyo. Nikaenda kwa watu bwana, nikaenda kule nilikuwa naishi na nyumba moyo sana yombo. Bwana kwa mzungu mbona ananikumbuka? Ananikumbuka vizuri. Hiyo kitu ilinitia moyo mno. Yaani ilinifanya sasa ah kumbe bwana mimi ni familia pale. Au sio bwana? Ah bwana mimi. Yaani sio swala la ustari kwamba ah hiyo yaani unajua hiyo pia ilinifanya mimi nione kwamba hata kama ukiwa nani kuwa kawaida wewe ni yani kuwa kawaida tu yani wewe ni binadamu wa kawaida. Lakini mimi kwa comedian nadhani comedian ambaye anataka kujionyesha kama ni igu bwana hii. Nao anambia mzee. Hatari. Ah, namfahamu. Simfahamu fulani. Da huyo comedian anapata shida sababu ili uweze kufurahisha watu lazima uwe na watu. Na watu. Kwa kuwa na watu ni jambo la wewe kushuka yani kurudi kwenye maisha kari. Yani ya kwamba ni ah mimi ni huyu huyu naye muona kila siku ndo huyu huyu ndo nini ndo haikuzuii kuwa na hela? Yeah. Haikuzuii kuwa star? Yeah. Haikuzuii wewe kuonekana mtu wa maana? Yeah. Kama ni wa maana wa maana. Wa maana tu. Kama ni taira ni taira tu. Kama una roho mbaya una roho mbaya yeah, tu. Kama uwezi kama sio star sio star tu. Hata ukijitenga nyumbani kwako peke yako miaka 10 wewe sio star. Yeah. Kwa mwisho wa siku haibadilishi chochote. Wewe kuwa normal. Kuishi maisha ya wewe. Yeah. Wewe ndo maisha yako, ndo fresh, ndo mtu, ndo watu, wewe fresh. Kwa hiyo mimi nipenda tukwambia kwamba hiyo kitu ambayo ulionyeshaga hiyo endelea nayo katika mafanikio yako. Yaani hata kama ukiwa sasa ndo mkubwa vile kabisa ndo yani ndo yani ndo vile yani che platform yako ni kubwa yani kwamba ndo ilie wewe ndo ilie yani kama ndo chekatura yani ndo yani acha ndo chekatura ndo kwa mzungu yani ndo kwa mzungu unajua eh yo yeah kwamba watu kuangalia sana ah yeah kama hii umeichoma moja hiyo. Haya. Yeah. Performance ya kwanza ya cheka tu ambayo nayo suti unazima. Mbona shida? Wewe. Yaani, kwenye kazi tufanye kama tutatambulisha kipindi. Karibuni kwenye series ya kipindi cha shida. Ah, ndege leo inatuambia kipindi chetu. Ah, tunaendelea hapo. Karibuni katika series ya kipindi cha shida cha Joe Master. Tangu tuanze kuzungumza na kumbuka tunakumbushana kuhusu shida. Na hapa tutaendelea kukumbushana shida mpaka kipindi hiki kinapoisha. Baki na sisi ukiendelea kufuatilia shida part 2. Mbavu kaja cheka tu. Na suti ya blue. Na kumbuka umeamua kupigwa pasi. Ipigwe pasi wapi? Una muda kupiga pasi? Umekamia. Yaani ulikuwa ume. Hii. Yaani baba. Ah, nikasema huyu mtoto huyu. Alafu mimi hapo nishawaambia watu, udogo. Yuko irradia sana, yaani ana energy flani. Nisubiri utamuona tu, utamuona tu. Sababu hapo mimi ndo nilikuwa bado yani ile kwamba naaminisha watu sana kwamba huyu anaweza. Hiyo stand up comedy inawezekana. Huyu anaweza, huyu anaweza kufanya. Hakuna anayekujua. Yaani wewe hivi wewe mpumbavu wewe kama wewe mbwa. Nani anakusikiliza kujua? Kwa sababu kwanza umekonda, kichwa chako kinaonekana sana, sikio linaonekana, una shida, suti umeazima, haijanyooshwa, haijulikani wapi ni unajua kuna upanga ule. Alafu kuna kile kiatu changu cha shule. Umevalia kiatu cha shule nacho Mwanza hicho. Umekuja ukivalia suti. Suti. Nipe experience ya show ya kwanza kabisa ya cheka tu. Kiukweli ile siku mimi yani kichwani kwangu mimi kwenye rieso Cray alikuwa anapanga yani kwamba kuna headliner si kuna opener kuna izile mambo. Yes. Sasa ile tulikuwa tunafanyia kwa Martha hiyo siku ametupanga tulikuwa kwa Martha nyumbani kwake. Okay. Kwa akampanga Deo kama headliner sijui sikumbuki kama sio Deo ndio kwa headliner. Kuna zile kwamba mimi nikapangwa kwamba wa kwanza, kiumbe hai wa pili, mimi wa tatu ambao ni ma opener. Natoka kwa kiumbe na tunarudi sasa mimi na kiumbe hai. Nikamwambia kiumbe hai mzee. Sita kiumbe hai nakwambia. Nikamwambia kiumbe hai mwanangu. Leo mimi Mwanza sinikuwa bwana nili mambo yao nani headliner. Leo mimi nimeshuka paka kwenye opener. Oya. Nitapanda paka niwe headliner. Trust me my nigga. Yeah. Nasema mwanangu mimi nakuamini. Ha? Nikachapa ile nanilie.
show ikawaka, ai waka sana. Na hizo show za unajua mtu unajua kuna tofauti kati ya movie za kizungu na movie za kingereza. Movie za kizungu hatari. Ni kwa naamini hiyo set imeniokoa Mwanza nzima. Yaani ni set yangu moja ambayo nashuhudia nayo kila show. Hata hiyo show ambayo nimefanya da. Ni ile ambayo kijana. Ulikuja Mwanza nilimpesa. Mambo ya pepe. Kumtongoza mtoto. Mtongoza mtoto akisukuma akwelewi. Noma, kwa hiyo nikapiga hiyo show kiukweli. Ilifanya vizuri na shukuru Mungu. Sema bahati mbaya, ndio hiyo experience mbaya, sio production tena sio ya kurekodi. Mimi nilikuwa na bana ile show iliniuma hata mimi. Iliniuma sana kwa sababu ningeonesha watu kwamba ndio maana mimi nimebaki na ile picha. Ile picha kwamba wao ya mimi angalia nilikuwa na shida hizi. Japokuwa shida zipo lakini kuna shida fulani ambayo iko excited. Shida zipo iko, lakini shida za sasa hivi zinatofautiana. Shida za sasa hivi ni kwamba kuna watu wanakuona na mablitch kitu. Yaani issue ni wanafikiri nina bleach. Shida sasa hivi wanafikiria kuna afadhali. Shida sasa hawajui tu. Kuihudumia bleach hiyo ndio shida. Hawajui. Hawajui tofauti ya shida ya kipindi hauna bleach. Sina bleach. Ila wewe. Ila mimi na shida. Wewe mjinga. Unakula nini? Mbona hukusweti hata kidogo? Kaka, hii ni shida. Na joto hili dada. Maisha yangu yote. Tuna sweat huku. Unaona? Yaani paka yemfikia hatu paka hata kusweat huku na sweat kidogo. Ni kitu ambacho ni shida fulani ambayo iko katika. Au yani, unywi maji mwanangu. Itakuwa. Sasa shida wewe unaanza kuwa na huo muda kupata yani tu kuwaza maji unao. Hivi unajua shida hii nalo ni jambo hili neno. Hivi kwa nini wabongo wakwambia akiwa anaongea na wewe katika anakuambia sasa shida yako ni moja tu. Yaani shida yako ni kwamba unielewi mimi. Wewe una shida. Shida yako ni kwamba wewe unisikilizi mimi. Alafu na wewe sasa unaanza kunionyesha mimi na shida. Ah, sikiliza. Tatizo ni nini? Tatizo wewe. Wewe unisikiliza. Ndani. Tunashindania kitu kimoja ila unaona akibadilisha lugha tu. Wewe unasema shida na matatizo. Ah, sikiliza shida yako wewe. Run! Run! Huyu mbavu kuna kitu yaani kuna kitu akifanya. Kuna kosa kalifanya tusingizie tu habari ya betri. Betri kisha inajizima na ni vipi? Hakuna betri kisha kwenye kamera nani clip zinafutika vipi kama zimerekodi? Kwa sababu hii kamera sasa ikipozi ndio na save. Unaelewa? Wewe yeye ukakata ikizimika inakuwa ijasave kwa sababu hasa merekodije na betri ambayo inakaribia kwa sababu hiyo betri unataka kuniambia betri iliyokuwa full imerekodi hivyo tu ikazima. Kwa sababu kama hivyo, kama ndo hivyo, hiyo kamera haiwezi kurekodi chochote kwa sababu haujui time gani itazima. Yaani mimi jamaa ni boa. Mambo yenyewe tunaongea maisha ya mtu, tunaongelea matatizo aliyopitia. Tunaanza kuiongelea tena upya. Ndio masa shida ipo hapa. Wewe una shida kweli kwa sababu mwanangu tulipo kuzungumza na wewe kamera imeleta shida. Ya mwanangu mimi sija hapo. Awe jamona matatizo. Yaani wewe una shida mwanangu. Mimi una shida kichwa. Sasa unafikiri kamera imezinguaje mwanangu? Si kwa sababu ya shida tu zangu mimi. Mikosi. Unajua kuna watu wana mikosi. Mimi ni mtu mwenye mikosi. Hivi unajua kuna watu waliondoka nyumbani kwao sio miaga wamepigwa matambiko. Mimi si niliondoka tu. Si nilitoroka. Nikaondoka tu hivyo. Ukatoroka huku unaenda. Yaani kwa hiyo unaenda kusoma. Chochote. Yaani kwa hiyo hata sifanye chochote. Mwanafunzi aliyetoroka kipindi anaenda kusoma. Unaona ulipo na unaona ulipo na gundu upe hapo sijui umetoka wapi. Ni shida hiyo. Muona hata ile yenyewe unaona. Ona gundu hiyo. Aina ujamaa na gundu hiyo. Ni shida fulani hivi ambayo ipo. Yaani shida fulani. Eh, najisikiaje sasa hivi? Yaani kitendo cha wewe tu uli plani clip ya pili kwa kali afu imejifuta. Unajisikiaje sasa hivi? Kama producer na director. Najisikia sasa ni achane kuongea na wewe. Kuongea na wewe kwanza. Chapa kisha kukukwaza. Tukajitakasa. Unaongea na John Master kweli? Huo umejitakasa vizuri. Umejitakasa. Umepita kwa wachungaji na mashehe. Bwana, hivi unakumbuka kipindi mimi nimeugua malaria juice kati hapo. Yaani ilikuwa najisi ndio nakufa, nilijisi ndio korona yenyewe. Yaani kuna nini? Kuna nini kwenye kuugua na kuona unakufa? Bwana, mimi nilikuwa najisi nakufa kabisa hivi nakufa. Yaani namuona, yaani mimi nakufa. Yaani najua mimi kuna siku nikwambie nimelala
si ni ndoto ni si ni yani ni ile wenge tu. Nimeenda hospitali nimelala hivi naambia wewe Richi. Namboni tuko ghetto pale chini tunalala. Azo mjizi tukiongea naye tukienda tumshambulia mwanangu utakuwa na kama haya tunafanya yana mara pap upo bongo umefanya show ya kwanza ya cheka tu show ya pili mara babi hivi kote kulikuwa ilikuwa bado tumezingua kwa yeye ndo tuposua mara ni mbali ujue ah hiyo saa tukati Duko ghetto tumelala chini bae. Kote huko kwa? Duko misoto, issue za misoto. Bado, kote huko. Kote huko bado, sasa. Bwana ni mbali, najua kuna tesa. Isu ya tia uvivu kuelezea. Yari kwa maswali hata nisahau ulijasemaje. Babi, katokea babi kwenye show ya pili. Niambie experience yake kaje. Experience kawa identity watu kawa kila ukiingia kwanza nani alikwambiaga uingie na nyimbo ya John Cena sababu ndo yani kule sasa ngoja jamani clip ambayo tunaiongelea sasa hivi ilifutika kwa hiyo tunarudia tena sasa ambapo ile swali halikuulizwa umeona yeye mimi niko yombo pale mimi kwanza moyo wangu ni John Cena na mkubali mimi nampenda yani mimi ni wala mkubalia kwamba alikuwa anapenda ni shida hizo umeona yani alikuwa anapenda yani wewe ni role model wako wa maisha yes generally yes yes yasi alikuwa anapenda na watoto umeona alafu na mimi nilikuwa nakubali sana alafu saka kitu kingine ile nyimbo yake ile nilikuwa napenda sana kuitumia zamani nikiwa mdogo you can see me but time afu unaposema you can see me but time is now you know what I'm talking about my nigga my nigga inaonyesha jinsi gani ulivyo mtoto kwamba hata mieleka bado ulikuwa unaamini umeona but time is now hii inaanza juu umeona my time is now mtoto ambaye habari zake za utotoni ni za mieleka. Yaani kombeti unajua John Cena. You can see me. Kio mtoto ni kwa maana John Cena you can see me the time is now. Yaani wewe mbo ulikuwa unatakiwa bado uone nyonya. Hasa hapa natengeneza mazingira mademo cheka tu kuna mtoto. Unaona? Ni dhaifu. Mademo cheka tu unakuona mtoto? Ah, mimi naboeka chizi yani. Yaani wewe una ulikuwa unataka uelewe kama unavyomuelewa leo hivi hapa. Ndio mbaya hiyo. Kama na mwelewa Deo, yani kwamba yani unajua kuna namna fulani. Ila mna mpumbavu ambaye aeleweki na wasichana kama Deo. Deo si mchizi. Deo anaonekana anaeleweka na wauni. Ah ila Deo ni noma sana. Deo yani ni mtu ambaye yani unajua mademo wapendwa watu walosoma. Mademo gani? Ah mademo kama mademo yani hawapendi watu ambao ni intelligence kabisa. Yani mtu wa kichaa huyu hizo. Yani wewe na gym fulani. Sasa Deo vitu kama hivyo bana. Sishanielewa. Yanajikuta Oya sijui na BNA sijui sasa hivi. Anataka kujifanya tumia akili kwenye mapenzi. Umama maniga, umama. Wewe na mambo ya mambo ya mambo. Watu wanataka pombe. Chuli chuli. Ah, jisikie. Bye baby. Ana mimi mchi. Na mtusa. Angalau mtoto wa kiki angekuwa ndo yeye anafanya mambo ya babi yani. Leo anateseka kwa sababu leo si ana mambo ya clash. Ana clash wake huyo unaambiwa. Hivi ushapiga hizo story? Ah. Clash wake huyo Me upe kama la kuona. Oba! Oba tashi. Wewe ukiacha mamoja watajiacha. Ah, ndio. Isi za krasi kama la kuona. Dali, dali. Wewe mwana mwelewa. Sasa kumbe tunaangalia kodi kwamba tunajua demu ni akishua, yani kwamba labda tuna masaki apiga. Ah, hivi kwamba tuna mlala kuona. Kama huyo na huyo kule. Ah? Kule huyo. Kama mtoto mwenyewe. Kule mwingine anakuwa. Ah, bwana. Leo nani ana clash? Yaani leo ni mtu wa chini chini. Sasa wewe kwani wewe unaona mademo anakukubali?
Ah, ni kunani mwanangu. Sio jua leo.